Jamani, huu mkaa ni wa wapi jamani? Sasa hivi ni masaa mawili, jua ndo hilo linazama. Jamani, nitakula saa ngapi? Huu mkaa, aliniuzia mkaa na laana huyu. Jamani, karibuni. Asante shoga. Jamani, shoga zangu karibuni. Mwenzenu nina tatizo, nimewasha jiko langu masaa mawili. Nipike akaka dagaa na ugali, lakini mpaka sasa hivi jua lazama, jiko limekataa kuwaka. Pole. Asante shoga. Nimenunua mkaa kutoka kwa babu Juma. Mkaa wa kila siku, lakini leo sijui kanipa mkaa wa wapi, maana hauwaki jamani. Ila saizi shida sio tu mkaa, saizi tu haya majiko yani yameshapitwa na wakati, alafu unatumia muda wako mwingi kuwasha jiko haliwaki. Kuna account niliona bana TikTok, sijui inaitwa Jiko Bomba au Bomba Jiko. Kuna yale majiko ya teknolojia yaliyoendelea, moto ukiona unawaka kushinda gesi, alafu yako very good, sio kama yale sijui ya vichocholoni. Yani jiko ni zuri kwa matumizi ya nyumbani, kwa matumizi ya wapi, linafani jiko zuri sana shoga yangu. Yani bora uwatafuti shoga yangu. Ni kweli naogopa matapeli, matapeli ni wengi mjini hapa. Hapana, mimi nimeona hadi zile comment pale watu wanasifia. Mtu hawezi kusifia kama katapeliwa shoga yangu. We Jiko Bomba, hebu apigie haraka. Hey, hii hapa shoga yangu, ngoja tuwapigie chapu wataleta. Bonyeza nyota kisha nyota kupata mwito. Halo, samani, nilikuwa na shida na Jiko Bomba. Karibu sana mteja wetu, location. Kwa hiyo mnaweza mkatuletea sasa hivi au kuna process zinatakiwa zifuatwe? Muda wowote popote utakapokuwa jiko linakufikia. Na gharama labda delivery is free au tunatakiwa kulipia? Bei za majiko zinategemeana na ukubwa wa anayohitaji mteja. Vilevile tunafanya free delivery. Ah, okay. Kwa hebu tutajie hizo bei za hayo majiko. Bei zetu zinaanzia 30 na kuendelea, inategemeana na ukubwa wa jiko unalohitaji. Kwa plate moja, maana yake sisi tuna shida tu ya jiko la nyumbani. Kuna jiko dogo kabisa la shilingi 30. Lingine kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kuna la 50 na kuendelea. Basi ngoja tutakupigia sasa hizi, maana yake hapa mimi na rafiki yangu tunataka jiko leo leo yani. Ngoja nimwambie bei yake alafu then tutakujulisha tunataka la. Okay, asante. Ndio hapa tuko sahihi mita uzunguni namba 28 nyumba. Niko wenyewe. Asante sana ise. Jamani, mimi naitwa Mwalim. Mimi ni afisa masoko wa kutoka Jiko Bomba. Tumepokea simu yenu na tumewasikiliza, tumewaleteni jamani majiko hapa. Kama mnavyoona tuna usafiri wa kutosha, tunafanya delivery. Hii hapa tumeleta plate mbili. Sasa sijui nyie lipi inaweza kuwa faza hii. Tunayo plate mbili, pia tunayo plate moja. Jiko hili ubora wake linatumia volts 12 za umeme. Ni sawa na betri ndogo ile kabisa kwa ajili ya pikipiki. Una uwezo wa kuwasha ukapikia ndani ya mwezi mzima ndio uje kulichaji. Kwa hiyo betri lake halipotezi mapema, lakini pia linawasha moto mapema sana. Sio, naona hili ndio ulikuwa unatumia. Pole sana mo. Wewe hautakiwi kupuliza. Hili jiko linajipuliza lenyewe. Lina regulator hapo, kuna sehemu tunafunga upepo, feni inakuliza yenyewe. Karibu sana dada. Sasa niambie, unapenda lipi kati ya hili la jiko la plate mbili au lile la plate moja? Naweza nikaona yote. Bila shaka.
hapana.